Association of Security Companies. Madam Damaris, please welcome. Wapi makofi yake mazuri. Askari oye! Askari oye! Nataka kwa nguvu. Askari oye! Askari oye! Asanteni sana. To the guests of honor, Dr. Sakaja, and the protocol observed. Good morning. Good morning. The protocol observed. Good morning. Good morning. Good morning. Siku ya leo, tuko hapa juu ya change. Na tukiongelea maneno na change, this is the history of the change. Kutoka mwaka wa 1999, nikiangalia vizuri sana hatukuwa tunatambulika kama warinzi. Tulipitia mambo magumu sana na mpaka tukafika mwaka wa 1916 ambaye Miss Safazon alituletea hii PSLV. Askari oye! Ndio maana tuko hapa na tuseme hizo changes ambazo zimefanyika. Tunashukuru sana, tunatoa shukrani zetu sana kama askari. One Kenyan National Security Private Workers Union. Ni uniform tu ziko tofauti, lakini yale yote tunapitia the same. So tunakushukuru sana Fazul, kwa hiyo marekebisho ambayo litufanyia, tunasema asante sana. Haya, sasa hapa tuko juu ya change. Na change nikiangalia askari oye! Sisi tunaongelea change ya 30K. Na hii change ya 30K tumeingoja sana. Hata kweli nikiangalia hata hizi mifuko zangu nauliza kwani 30K itaingia hizi mifuko lini? Na ndio maana huu mkutano umefika mahali umefika. Na kama 30K haiwezi kaleta change siku ya leo, sioni kwa nini tuko hapa. Tumeangamia sana. Wengine wetu wakituangalia hapa nyuma, lakini leo wakubali wasikubali, leo ni siku ya mabadiliko. Siku ya mabadiliko. Asanteni sana. Tukimalizana na maneno ya 30K, tunakuja maneno ya training. Tulikuwa tumedharauriwa sana kama walinzi ama askari, lakini tangu 2016 training ziko. Training ziko, tumetrainiwa sana, lakini ile kitu tunaomba the guest of honor, training ya watu wote, so that inaweza ikaleta career for progressive ya askari. Sio askari mahali aliandikwa, kama aliandikwa akiwa kama guard, anaenda kulitaya akiwa guard. Hiyo si tumekataa. We need a change. So hiyo tunaomba maneno ya training mkaweza kutushughulikia, kwa maana ile training sisi watu tunaenda. I think mmeona maaskari wa kila aina na kampuni tofauti hapa, na hiyo ni training tu ya just only 2 days. Ebu imagine kama tungekuwa tumepeleka ile training ya government, kungekuwa namna gani? Askari hapo sawa? Hapo sawa? Mnaniunga mkono? Tunataka training. Na tunasimamia tunataka training. Askari wetu na washukuru sana ambaye wamepita hapa na kikosi. Hao tu wangekuwa na buduki, mungefikiria ni kikosi ya polisi imevarishwa nguo ya warinzi. So tunawashukuru sana. Ingine tunaenda kwa mambo ya sako. Tunataka sako moja. Tumeumia na sako tofauti, Tunaingia hii sako, wanatuelekezea na mfano wao. Wakishaa kula wametosheka, wanatuambia sako imefifia. Tunaenda kwa nyingine, bado mchezo ni ule ule. Sasa sisi tumechoka, tunataka mgeni mheshimiwa mtusaidie na sako ya maana, sako ambaye askari pia ataweza kujijenga na familia, ama vipi? Askari oye! Ukitusaidia kwa hayo mambo matatu, juu leo tulikuwa hapa juu ya hayo mambo matatu, tutashukuru sana, because sisi kama warinzi vile mnatuona hapa, kama hatuwezi tukaleta mabadiliko siku ya leo, tunaweza tukaamua tulale hapa. Vile mnatuona. Hiyo ni mgomo ama si mgomo? Hiyo si mgomo ama ni mgomo? Lakini juu daktari wetu ako hapa, Dr. Isaac Adabwa. Yeye ndiye atatuambia kama itawezekana ama haitawezekana. Akituambia haiwezekani, atuambie tulale hapa, hatubanduki mpaka daktari wetu ambaye ni Dr. Isaac Adabwa atuongoza na msimamo moja. Ametutoa mbali na hii union. Wakati tulikuwa tunaumia, mpaka saa hii mabadiliko imefanyika kiasi. Askari hoye! Askari hoye! Na nikimalizia $30K ikitoka siku ya leo, inafaa tuahidiwe itaingia hii kwa mfuko siku gani? Askari oye! Askari oye! Na ikishaingia huu mfuko wetu, Daktari Adabwa tutamtuma kwa rais wetu ambaye ni daktari Ruto, amwambia tumeshukuru, na atakuwa ametuvukisha Canaan. Sawa sawa? Mumekubaliana na mimi? Sasa wacheni tuongoje daktari wetu Kenya atatuambia, na hivyo ndio tutaendelea nayo. Mimi naona mko wengi, na washukuru sana sana kwa kuitika huu mwito. Wengine tunalala kwa baridi, wengine tunanyeshewa, lakini leo ni siku ya change.